is suffering to go 900 billion, near a trillion of pending bills. Ninaona newspaper have captured very well today kwamba one of the most affected areas ni road agencies, Kena, Kera, Kura, barabara zetu zote tungefanya. For last 2 years, watu walipora mali na wakajitajirisha instead of kujenga mabarabara zenye ziko nchi yetu. So as a minister mwenye anasimamia barabara, I cannot get tired to say that wale waliondoka walituachia shida kubwa sana. Shida kubwa ya kupambana na deni ya 900 billion. Na wakatuachia makontrakta waumie. Na pia wakaandika kazi makontrakta wengine ambao walikuwa conduits ya kuiba pesa wenye wana uwezo kujenga barabara.